ezini mbele kaka. Hebu piga sote kukuja mbele. Kichidudu mbele sinoda yungo Yesu. Usirudi keti unataka kuita Yesu. Kiuje na sawa. Kama unasikia Mungu, kata kuelewa mkodi. Hata kama tuombe na nini. Goene sote mbele kama hivi. Hebu piga sote kukuja hapa mbele wone. Kata nini kaka ni sote mbele kama hivi. Hata kama uko hapo ndani hebu piga atoe ukuje mbele. Kata hivi kona wewe sote kama hivi. Hata kama uko pale kuje ni mbele. Bwana Yesu tungo faida. Tunataka kuomba Yesu baba anasema mama misa kipo. Mimi ndio ningeenda kule ni Yesu kae. Yeye atakuwa na huyo mama ni ukiri Yesu peke yake. Huu ni kuona kabla ngiye. Bwana ume waombe basi kwa kuangalia. Moja sasa mimi ni mtu huyo. Watakusikia kwa kusema tu sema. Mimi na dumu ya baba yake. Wataenda dudu mfalme wa kanu. Yeye kama na mafuta yeye rudi. Wacha niache kofi yako kwako. Wacha uje na ukosi. Yerele kama ina roho ya sana. Changa pembeni tukaomba kuomba. Roho ikika. Tunataka kuomba. Okay chuma. Sio kwa lasemia. Maisha profeti kwade. Hii ni maneno ya unabii. Hawacho ni profeti kwade. Hii ni maneno ya unabii.